katika ndoa yenu. Kweli ndoa ni takatifu, awe nguzo kwa maisha yenu. Kama alivyo agiza Mungu, mwanamume ataacha wazazi wake, ataoa na mke wake, kisha wawe mwili mmoja. Agiza zake Bwana linatimia. Leo hii ni furaha, leo ni kwa wanandoa wanaungana na kuwa mwili mmoja. Kwa nalina tembea, leo hei ni furare kwa nebo kwa wanao.